Video Electronics Company Limited. Tunauza laptop original, Dell, HP, laptop hii ndio kama unavyoiona hii hapa. Ya, ni laptop ambayo iko very efficient, very quality. Kwa upande wa ndani ina sipa, ina RAM ya 4GB. Ina RAM ya 4GB na pia ina hard disk ya 500GB. Kwa upande wa processor, yake ni 2.1 GHz. Ina uwezo kubwa sana kwa ajili ya kazi ofisini, kazi za majumbani. Na pia kwa upande wa 3160 hii ni touch screen. Kwa upande wa 3160 ni touch screen, ila 3150 sio touch screen. Kama unavyoona hapa, tuna operate mambo mbalimbali kwa kutumia hii touch screen. Hapa tunaendelea kufungua, tunaweza tukaanza kufunga mafaili. Yeah, namna hiyo. Hiyo ndio maana ya Dell 3160. Kwa upande Dell 3150 haina touch, Dell 3160 ina touch screen. Na muundo ndio kama unavyoona hapa. Kwa upande wa battery, ni battery yake inakaa na charge above 3 hours. Kwa upande wa sifa unaweza kuona ina Ethernet wire, inaweza kuchomeka kwa internet. Hapa hivi ni HDMI, hapa ni USB ports. Kwa upande wa pili unaweza kuona ni eneo la USB ports, eneo la kuchomeka memory card, alafu hapo hivi ni lock ports. Laptop yetu ni very portable, kama unavyoona inaweza kanyoka kabisa. Inakuwa ina rotate 180 degrees. Yeah, kama unavyoona ni very quality, very efficient laptop. Pia ni portable kama unavyoiona namna hiyo. Laptop yetu ni very quality. Kwa upande wa Wijo Electronics kuchukua kwetu, unakuwa tumefanyia free installation zote kama Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint, Firefox, Mozilla na Google Chrome. Pia installation nyingine zote ikiwemo Wi-Fi system inakuwa inafanya kazi. Sifa nyingine ni kwamba laptop tunazokupa zinakuwa zina warranty ya mwaka mzima. Welcome so much Wijo Electronics, ili ujipatie bidhaa ambazo ziko very quality. Laptop ziko aina nyingi, kama hapa hivi zote ni Dell 3150 na Dell 3160. Laptop tunao zipo za jumla, zipo za rejareja. Welcome so much Wijo Electronics.